Ngoria kasabun kisonono huruma, baada ya piga kun leta ghetto hujuma, kuangukia babun na inapenda ujama, punguza ukatun ikifika kwa sana, lipenda ndani ya boxa inchi 17, au sarufu ya kosta jumlisha 17, nataka ndunge tanga na giri 17, ni wache wameshanga, kingiri makahab, nasikia nikiwa na os nitapata wakudanga na ruas rosa, watanichorea saba, tukidunda na jos josi mtatoka rap, majabu ya vidaga kubishana na papa.